hasin di kabu soja boy. Ne buso kabu bayo ne buja. Baba sazeko. Kakasi katukali nuda kalawa. Keba koze sezanga kanyewa. Harike fude muka mutasa. Nutawa ne buso karubarukao. Nachala ya buguamu. Jeta koze sabitala. Hakuti sango yeze. Ninga wabulabe. Kwa isaka guwa. Chinochiraba. Hanero ni kwe kuja. Hageseko kwe ruanako. Ya buguamu nataniko buchinjaga. Nekano kanga magasia. Mwemwama mantamieta mena ni wakubadechi. Siru nja kujangezeko kuranira munangi. Ya soka na abu jamu na chara. Nena chara ya itataka. Tazanya. Chino chachi zula nga banubala biko. Basa aga bagena kutabara baba malewa. Chibaba kora. Kati chanja. Katachi wateme. Nisoka chiba guamu. Changu. China supi. Chaba gata babili. Unechise kula nechimu seruda. Oo. Nibaja sebo bachitome na inge chisaja chamanyi. Mukazi watu nasoka chisigala muyeka. Hatika nukala ba. Nikasaja kamu webo mulangira. Nasoka nikaja yaka nanka kasari. Kataka moche musaja watu yete kao ni kagina kama kubeche vega vega. Kainola bembwe. Ukubye waji. Ukubino musaja. Manja musaja angaba beye na kuzinu. Kuruza medi mwangu wa kusanga. Mukazi watu ageno kuza maso. Ya mkamba blaza bini. Muna hei. Gezako kuraba angatufa wano mwangu kabe tusobola. Bayo nawe. Rachito vila kumusaja. Hee. Umulaba. Kale mama mutuare. Mutuare kale mama. Ulira hachindu deko musaja. Wada murutaru, mujolo ya kaba. Akasaja kaso kanikaba guamu kano. Hatiwa nebasa loba tawanyike bagende. Wabula baba bagende kano kala ba. Waveko, waveko, baba ya gara bagende mumvireko. Sija kukita. Ya kochomu gene nekaita umpaka kutaka kazi katu. Ya mwuzi ya samire kogwe nao. Nekaja kabafati, baba genda. Na baka boksi yukaba sumatu kanikagua. Nekani mbute uzmani. Kaita kayanzi chu. Kakazi katu ya kanda kaita kano kamu etika. Nekamu isao, nekamu busa, nekamu tuwara. Chino chigendo kujanga batawanyi seba genze. Hehe. Wabula nga kaboki solide baka lese mabega. Chake tika. Kanowe kajira leta. Tiwa. Chichimpa. Tata. Oino kula unino kudu. Oteke no.